Umekunywa uji wewe mwenyewe asubuhi ya leo. Na ndaona kikombe ndio wewe unapeleka kwa mdomo. Asante sana, Yesu ni Bwana. Amen. Tunamshukuru, tunamuinua. Amen. Hakuna mwingine kama yeye. Amen. Ndio. Ya Mungu asante. Asante. Kwa maana leo nimefufua. Ndio. Na mara nirudishie uhai. Ehe. Ndio mama. Sasa ninaona unakula. Una chakula ambacho unakula unasikia namna gani? Nimependa kwenda kwa chakula. Lakini chusi yako kwenda kwa. Uko unakula chusi? Asante sana. Kututumia nabii wa Mungu. Nafurahi. Kwa kurejesha mama yangu. Nafurahi. Mamangu angekuwa wapi? Mamangu angekuwa wapi? Na sisi tungekuwa wapi kweli kama sio Mungu? Na kama tungejua Mungu, mamangu angeenda. Angekuwa ameenda kabisa. Tulikuwa siku ya Ijumatano. Kiasisi nyabe Ijumatano. Saa 12. Tole saa 12 mnono. Tulikuwa tunajimba fiasi. Umicha angepele fiasi. Tukachimba fiasi. Kia pala cha fiasi ni? Saa ile ya kulenga. Saa nambite ketani mlote. Mamanga akatoka inje. Mnuhonya alitisangu. Akakucha kukaka hapo. Mutabasale tenu. Nikaangalia mamangu. Arasa yonya. Anataka ku nini? Anataka kuchikinga kwa nini kwa fence? Ana mpaka yonya kutinga ile karat. Akaanguka. Kuchanta. Mimi nikakimbia. Aripan. Nikamshikilia. Anamanda. Saa hiyo mama yangu. Atoni yonya. Damu inapiga sana. Yeye kisanyoman. Moyo inapiga sana. Aripan kisanyoman na mkono wa man. Na anapumua sana. Akumungacha. Baba anga akamshikilia, tukamwambia baba situpepe. Hawezi. Baba anga baada moja la baba ndema kisi. Akasema aje nishikilie tu hivi. Kama nyonya mataba. Akashikilia. Mimi kuna mata. Nikafuata tu nyuma. Aripale. Akasema mama anga akafika kwa kitanda. Kodi aligurugura nyonya parai. Akasema munishikilie nikae chini. Kama la namanda tabangu. Tukashikilia kaka chini. Yana macha kuburu mwenye. Damu ilikuwa inakimbia sana. Akaitisha maji. Tukakaa kidogo akasema munifinye mgongo. Akasema munifinye, tukafinya mgongo. Kidogo miguu. Kidogo makoti. Kifua. Akatusumbua sana. Na naanza kusimia. Nikarudi kushika roho. Ayumla na mkulu. Amenyamaza. Kesa. Nikajua ameenda. Angitoa lakiku mwa.
Nikashika uso. Anama uletaka, uletaka. Nikarudisha ngozi ya macho. Ayoko kwa miti, anama ile ndo kwa ayoko. Aiteremuki vizuri. Mkurukunya nyakaram. Nikamuliza babangu. Hata baba yangu. Hii mama ameenda. Kiboyo tena. Nikaona hapa. Sasa wale hiyo. Sasa kutetemeka. Hata rapata. Nikatoroka nikakimbia nje. Haripasan. Mtoto wa dadangu akanifuata. Kiripano mwanzo ajatanja. Tukapiga nduru nje. Yerilie jasan. Majirani wawili wakakuja. Kuko paralishwali wade. Na waka hapa sai. Amito niete yeleleye. Awaka hapa sai. Na mimi yete yeteleye. Akaniuliza hivi ni nini mbaya? Kile jana hivi nani kayanya? Nikamwambia mama anga ameenda. Amwacha aliki kuboyo nyanya. Akasema anaendaje na alikuwa hapa nje saa ile. Kama wale wote la nini angwanya kama ile saa nyatai. Wakaingia kwa nyumba. Kilitika. Wakafungua hiyo macho. Kunganga nje chai. Wakaona. Kusiwa. Akasema ameenda kabisa. Kama aliki wanya man. Na nduki yako hapa wapi? Amona weruka. Nikamwambia sijui. Amwacha wale mungu tanye. Wakatoka wakaenda wakaenda kutafuta. Kupa beti hapa kijana. Na wakalete. Akumuta. Na ukaingisha kwa nyumba. Akulinyindeka. Nilipofika nyumbani, Kivura lakao. Akanifungulia mlango. Yapo aliko cut. Akaniambia ingia huko ndani. Ile ndani nilipika kaka. Nilipoingia ndani, hata nikaona kaka. Nikaona mama yangu amelala. Sasa wayonyaka mikurubai. Nikaona madada yangu analia. Sasa wapipi chale mikurubai. Nikauliza mwanalia nini? Aleja ambane tolo chokwa. Mama acha kufa bado anapona. Aleja damu ya kimayoka sapai. Nikatoka nikaenda. Nikatoka nikaingia nje. Au mtakata ngasan. Na nilikuwa nimejua tu mama amekufa. Niko ngitalaki mayo. Sikutaka kuonesha dada yangu mama amekufa. Kama ngapori ni pipi chale kimayo. Hapana. Omo. A. Nikakaa nje na nikalia. Mburo sana lokam. Kabisa. Aloka nyaman. Nikajihurumia sana. Ashoja kwa nyaman. Mama ni mzima sasa usilie. Nijo na karamia ni mele. Tunasherekea kufufuka kwa mama. Jana endelea kueleza. Ilikuwa siku ya Jumatano wiki nyingine. Kiasi si nyumbani Jumatano wiki na kiwer. Tulikuwa nyumbani hakuna neno. Kimbicha kau kale mimi nyangalio. Tulikuwa salama. Kimbicha nyokaram. Hata nikajimba kafiasi ilikuwa kwa shamba hapo. Hata tapa la viasi njoki nikupare nyama. Ili nifanye mbegu. Tayo alikukasu. Na tukoongea tu na yeye. Kengola anachapango nyinde. Mama sasa 12. Akateramuka kwenda kujisaidia. Kufika huko. Kumbe alisidiwa na ugonjwa. Na huyu mama asemi. Nikapata mama anatetemeka. Pia na kuhema. Alikuwa akipumua zaidi. Basi mimi nikachukua polepole. Mpaka kwa nyumba. Nikaweke kwa mahali kwa nyumba mahali iko kitanda. Na hii kitanda ni ya kuunganishwa mabenchi. Basi akakaa hapo. Akaniambia sijisikii vizuri. Nikamwambia imekuaje mama? Akaniambia nasikia viungo vyote. Mwili yote sijisikii. Nikatubu kwa ajili ya familia yao. Nikatubu kwa ajili ya familia yetu. Mama anazidi kuwa mbaya zaidi. Kufikia saa tano. Mwisho mama akasema lete maji. Tukapatia maji. Akakunywa. Tukaambia sikunywa maziwa mama. Akasema sitaki maziwa. Akakunywa maji. Saa kidogo tena maji. Baada ya ingine maji. Baada ya ingine mfululizo. Kidogo hiyo mama. Akaita msichana yake. Akaita msichana mdogo namna hii. Wa miaka 12. Akamwambia. Esther. Wewe umekuwa mkubwa.
Sasa umetosha hata kufua nguo yako. Utakana baba yako. Akarudi mahali mimi niko. Samson. Samson. Hii ni wakati wangu. Paraita nyanyira. Wewe umenifanyia yale yote umenitendea. Chala paiki wani ni. Tangu tuishi na wewe. Nataka mangisha na nguo nyi. Mimi niko nawaacha wewe. Amita abstaini ni. Akachinyosha. Kungike. Kuchinyosha. Kungike. Mama akafanya. Wakati huo mama alilala na kutoa ulimi nje na kisha akakojoa na akanyosha miguu na mikono, akatupa miguu na mikono, mimi nikakunja pole pole, alafu nikaona sasa hii mama ameenda, nikamfunika. Macho yake ilikuwa namna gani? Macho alikuwa ametoa nje na hata ulimi alikuwa ametoa nje. Na hakupumua. Hakupumua na kisha bofu ikatoka kwa mdomo na mapua. Na roho hakupika tena. Hakupika tena. Uliangalia kabisa ukajua mke wako ameondoka. Totally kabisa alikuwa amenyamaza, kila kitu ilikuwa amenyamaza. Sasa ulipoona mama amekufa ulichukua hatua gani? Wakati sasa niliona niliona mama kabla mama hajakufa, wakati amesidiwa saidi, nikachukua hatua ya kupiga simu, nikatafuta network, nikapiga simu kwa mama ambaye ni mchane ambaye alikuwa ameenda kesha. Ulipata network wapi? Maana naona hii kijiji hakuna network hata ya simu. Nilienda hapo nje kutafuta. Bahati mzuri ikashika, nikapigia hiyo mama. Huyo mama naye akapigia pasta yangu. Senior pasta. Senior pasta aka forward si akanipigia, nikamwambia mama ako ameshidiwa saidi na sijui itakuwaje. Senior pasta akaandika message kwa nabii wa Mungu. Ndio. Hiyo message haikuchukua masaa, ikajibiwa mara moja. Ndio. Mimi kupokea simu nikaambiwa na nabii wa Mungu, nikaambiwa soma hiyo message, na nabii wa Mungu ameongeza neno ya kwamba it is well. It is well. It is well. Na ukapokea hiyo neno namna gani? Nikapokea hilo neno kwa uzito. Na nikajua ya kwamba neno ambalo limetoka katika kinywa cha nabii lazima iwe tik. Ndio. Wakati niliambiwa na pasta yangu ya kwamba imekuwa it is well. Mimi nikasema kuna nini ingine tena? Kuna nini tena inashinda? Na imesemekana sawa sawa. Nikaambia watoto wache tuabudu. Kuna msichana yangu aliongoza sisi kwa kumtukuza Mungu. Akaimba tu damu yako mwana wa Mungu, damu yako inaweza yote, damu yako mwana wa Mungu, damu yako naweza yote, damu yako mwana wa Mungu, damu yako inaweza yote, damu yako mwana wa Mungu. Ndio huyu mwana wa yote. Mungu akashughulikia ile message ya pasta yangu. Alitumanisha hivi.
ikarudi hivi. Pasta yangu akatuma hivi, akasema soma hiyo message. Na mnabii wa Mungu amesema it is well. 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 Tukamaliza saa moja. Tukachukua nusu ingine saa. Na madakika juu yake. Tukaona mama akakohoa. Hii mama naonekana, huyu mama alikufa kitu kama saa sita. Message yenyewe ilikuja saa sita na dakika 51 na sekundi 30. Hiyo message ikakuja. Hapo sasa ndio tukaanza kusherekea. Lakini mama alikuwa amekufa kitambo. Wakati mama sasa alikohoa, akapiga chapia. Baada ya masaa mawili. Wakati alipiga chapia, akapumua kidogo. Tukongojea. Atukushika. Tukufungua hiyo nini malazi. Akapumua sana. Akaanza kupumua. Mi nikaenda hapo. Nikafungua hiyo siti. Na kutupa kando na blanketi. Akaniangalia. Nikaona hiyo macho imerudi kidogo. Akaniambia nimshikilie akae chini. Mimi nikaogopa. Nikaita babangu nje. Kuja umshikilie akae chini. Akakuja akashikilia akakaa chini. Akaniambia si umeona amepona. Nikaambia amepona. Akaniambia kuja ushikilie. Nikashikilia. Na bado natetemeka. Akaniuliza, ni nani amenirudisha? Nikamwambia ni Yesu. Akarudia tena. Akaniuliza tena mara ya pili. Ni nani amenirudisha kwa nguvu? Nikamwambia ni Yesu. Akasema oh, Mungu wa Nazareth. Na akaanza kuimba. Mungu wa Israeli. Tukaanza sasa kuimba. Tukasherekea. Mpaka asubuhi saa 11. Akalala. Tukasherekea hivyo. Na watu wakakuja. Tukasherekea hivyo. Hata mpaka saa hii bado tunasherekea.
Narudisha Mungu shukurani kwa kutuma nabii wake. Wanyakati wa mwisho wa kufufua wafu. Kwa nabii Mungu wa nabii. Mungu wa nabii. Mungu wa nabii. Jehova anafufua. Mungu wa nabii. Jehova anafufua. Mungu wa nabii. Jehova anafufua. Mungu wa nabii. Jehova amefufua. Mungu wa nabii. Jehova amefufua. Ile yote mlisikia hapa na namna hiyo. Na kujoni kalme kambaye tela tanyoni. Na hivyo tushukuru hii Mungu yetu ya nabii. Kwa kile tarara tunyojibana talentere. Tuelewa. Akiangu tuye. Ambo na tuelewa. Akiangu tasetele. Hii Mungu ya nabii. Tarara tunipawa kwenda tarara tu. Ni Mungu ya kutisha. Tarara ni kutisha. Hivyo sasa kanyona ye dunia msima amwache na mwini kama kul na vii ndio Mungu na tarara na tarara Nisia Mungu asante. Yo kina tarara tsara. Nisia rosa ile ilikuwa ngeosa sai. Nyoga yo kurosa nyoga ta kinu nyo. Nyoga yo ki support. Yo asante. Akomba ye. Turudisie Mungu hii yetu hii. Ke yo kina tarara tnyonye tenye. Asante. Sara. Alafu mjue hakuna Mungu mwingine kama hii ya nabii. Tongo tuna mbele kwa Tanzania na kutoka Korean. Leo kila sisi kumi ilikuwa ongei Kiswahili. Ah sisi bila paima na Kiswahili. Ndio baka nimeongea na. Revival! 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 Revival!
Revival! Let me just explain to you briefly. Why Rosa had to cough. And sneeze. Because the lungs had collapsed. So she had to jump start the lungs to cough. And for such a duration, there is no machine that can jump start even the heart. This is a mighty miracle. People of Jepartel, I am your son. You know me so well. I was born here. And you understand me. I schooled here. And for what I'm speaking to you today, is so right. Is so true. That there is a prophet in the land. Asante Mungu. Tusie Mungu asante. Mungu ya nabii. Kama angekuwa sio Mungu ya nabii, Rosa angekuwa wapi? Angekuwa na Rosa saa hii. Lakini nabii Mungu ya nabii akarudishia uhai. Baka alafu mjue Mungu yako mbona Mungu ya nabii. Josha tena nyuma Josha Thank you.